Diamond Platinumz. Watu wako wanategemea kwa sababu leo ni siku special kwa ajili ya mahaba ndindi kwa ajili ya wapenda nao. So officially kwamba okay, uliyeingia naye ndo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano au ni nini? Zuchu msanii wangu nasoma na kwanza kuja naye red carpet. Kuja naye wakati mara kwanza na kumtambulisha. Amekuwa sasa mara kwanza nilimleta hapa mtoto. Sasa amekuwa msanii mkubwa. So namleta tena. Mtoto kwa baba akui. Mahaba. Ndindi.